Any day, anytime. Welcome back to Wamacicio TV. Now, but if you need to learn English, you see it to ya. High school story, so see you in a bucket to make gay story. But you know, could I live with Barry's because in a bam bam by? I don't know myself and be a lot of Papa and Hashim, Fiona, boys to Mike, Napato, and your boy or my sister. And there, Sasa could stop you going to happen and see going to happen. You know, come catching flame and pulling the funky. I see to mend a funky. How did you end up funky? But uko chuo ujaenda uko chuo ama it happen ulikuwa umekatia demo chuo ingine sasa mlikuwa umeelewana kuna event next week nadai tokea hii day before ikue ukachujwa list. Now the sad part, beshte yako mwenye wako anakaa naenda ako kwa list sasa inabaki anaenda funky. So I love okay, thank you. I'm going to you let the boy to Flanny. Mazen, I'm going to put him a door. And as I can hear, they will only come here now. Boys and Africa, thank you. And after the boy, and try the boy in super. I love the girls here. The boy and a roll, and the boy the whole day. Just like he came to the boy, the name is Yadis. I love some boys ndio wanakuja kukuambiaje. Nani anaitwa nani? Yano alikuwa na debo. Kuna demo anaitwa debo ni simu nono sana but ni ndio wale mademo alikuwa ni kama wapo hivi kiasi alafu chabi chabi. Leo nikaanza ameweza. Kuna zile free dresses ziko show hivi. Free dress. Free skirt. Yeah, they're free skirts hapa nilikuwa na double so kitembea iko shiki. Toka naenda hivi. You can actually come both in. So, servant, when it came to these matters. I'm really going to come back here. I'm going to end the end. Yeah? I'm going to go to the like, I was going to go to the previous night. So, I'm going to go to my doors. So, ni asubuhi na it's on a Sunday. So, I'm going to go to the uji. I'm going to go to uji. Ndiyo. Uji. Wacha uji. Uji ya mahindi. We had tea thrice. Whoa. Morning, Satano, na 6 a.m. We had tea twice. Chai ya maziwa. Chai ya maziwa. Milk, like milk. Milk. No. I was in Mount Kenya. See, ati hilo unafanya hivi. Ukifanya hivi, no, in brown. Juu yetu wasa na shuku mamoda, ulikuwa nakunywa chai ya maziwa on some days. Azibe, hey, nishwezi, satakulikuwa na maziwa. Morning, Satano. No, kisikia sukari kumbani. Hai, sujua shule kesho inachomwa. Manu, usikia situ mkwa tunakunya chai fulani. Usikianga ile simi. Oh, simi. Simi blue. Chai fulani, maziko kwa mbo kumbani. Mbe, nifanyango hivi. Mbe, kwa hiyo chai. Inakaa, usikianga majichafu. Jadi tulikuwa tunaita monyo, tukuwa tunaita chai. Mbuna njua ni kama, si tulikuwa na kia sukari fulani. Ni kama msa lipanda kwa mabati. I'm going to go to the next one. Mimi niko chuo bana. Unajua hiyo day unadai kuwa depressed. Unatembea ufike field, urudi tena hivi ukipite. Kuna idling zone wasio wamekaa hivi wanaangalia kama mzazi wao amekaa. Unapita hivi usikie kama unaitwa Yusuf. Kuna anaongelesha neje Yusuf poa. Haja kama hata mimi. Sasa hii day napita hivi niko na Jeff kipanda. Nikasema Eloi. Sasa mimi nimebambika like amekam. Bado unajua bali leta nini? Sprite. Na popo. Papai. Sprite na 2 liters ya mo. Sasa kufika.
sprite nimeota ikifika. Alafu lakini ilikuwa sprite ya 2 liter. Ah, hata sasa shida akanipatia 50 bobe tena kantini lete mkate. Ai. So fuck. Ni mkate ulikula sana ama ulifagia pamoja? Kitu ulikula pamoja. Hiyo day bro yangu alikuwa kampu yo time. Nikambia cha nipigie bro yangu nionepa kitu. So bro yangu ndo mingato panchi angalau mazeka ni boost. Ndiyo bwa yezi jadu kama nipanga so. But anyway I'll try juu wakuna mtetu. Si mzazi ya likuwa mtuma. Sijui ya. Sasa eh. Ayatakama. Sasa now that's not the sad part. So the sad part ni jioni. Alikuwa mafeti. Jioni mnadai ende ya mabeshi wako wambiaje. Mazeni saidie jipo. Shuli mizi kwa. Nasimambi natea papa. Iyo papa kwa imefinika kwanza. Aibu wewe. Saidie, shuli mizi tiyo toka hafu. Wait. Nenda na mkwanza. Mtu anakula kuku na chonga papai. Akijiko. Joan, you're confused. Kuna kisa. Kuna kisa. This part is happening. Naita mga papai na kijiko. Watu wa mbego. Hadi watu wa kuombi. Personal moments. Kuna jipanto na at least after half and kunya soda. Spread raja ni majiko na askari. Pia ni papaya ni sarubai. Spread na papaya. Kwanza niliona kubagi yake. Unajua kwanza high school ilikuwa visiting. Wase wanakaa kwa magarden. Kuna magarden zilikuanga nje ya darodaro hivi. So unakimbia daro, uchukue viti mbili. Viti za chuma, mzito uko hivi. Unafika tu umeweka kampani hot box. Alafu unafungua tu. Right. Kwanza spread kitoko kwa za hapa kuna chipo. There's something bwana. Papai bwana. Ukangoja kwa nadhani fruits sasa utaweka utakula baadaye. Mlikuwa mkunywa Sprite tena mkate. Na lo. Eh, acha kama. Bado ni try. Kwa nini Hashim amekuwa na visanga hii shuleni? No. Kwa nini anafanyiki? Kwa nini afanyiki? Atakuwa na visiting country late. Ngoja. Kwa nini mko mnaishi maisha gani? Wewe unakaa kwa mashaka group of schools. Like amko anafanyiki? What used to happen? Mukwanya ilikuwa mixed school. Si mixed, ni mixed. Lazim boys walikuwa side yao, then we had our side. Hata mkuwa mnanikiana tubarua hivi and the other side. People there were advanced, mkwana simu. Yep. Chua! I didn't see chua. I can't say, mimi personally. Watu walikuwa nazo. Lakini, watu wana connect. IG. Si barua. IG. People used to be on this platform. Kwa nini ishukua juu? Aiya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 iy
si smartphone, touch screen. Zile za 25 fulani fulani hivi unaendeleza ni Samsung nini ya Korea bwana. Eh baby kuna simu tulikuwa tunakuja tifake fake hiyo time. Unajua ulikuwa uko na simu fulani ya Samsung tu ukiwasha okay. Alafu ndio hapa hivi unasikia unasikia tu ding ding. Ina touch. Like so chill though wewe huko nayo but wasa walikuwa na link up nini wanapatana wakiga story. Ngoja ilikuwa day school. Yeah, those day and then those boarding. Ulikuwa boarding. Obviously. Opportunity chance. Kuna pale kwa tu boarding. Hakukua na mzee hata ngoja niulize by the way. Uliza. Hakuna mzee aliwahi ku kwa brother fulani alikuwa rada alikuwa idhaa hivi. Sasa una just sapo mimi kama Mwafrika. But there was school we had all that racism. Hadi wasema alikuwa na kwa racism. Yes. Sasa mimi sasa hata class you know from Mombasa, unjua sasa at least wale wa Mombasa wanajuana. Umesoma sijui inaitwa just of the sea. Nini so wanajuana like from primary. Sasa mimi I'm from somewhere. Uko umesoma Kajiado, how would they know you? So
watu wa nai, watu wa bara, watu wa bara. Meishi kwa maisha yenyu. On the low. So, tukiongea stories za kuwa na ka boyfriend in high school. No, can't relate. Ukisikia shule iko na racism. Kuna the white and kuna Africa. Sasa basi sisi tungekufa tungekuwa hapo. Sana sisi. Sasa kama one experience racism kwa Kenya. Lakini unajua uzuri ya maboys ni moja. Inadai tu kuwa ni kama sisi versus nyinyi. Mnapigana. Si itakao tu mbaya mbaya sasa. Bad bad. Sasa bad. Sasa form 1 literally unaona umejeka somewhere. What? Sasa pia nyinyi pia mtataka ku associate. Umejisegregate. Hata pia nyinyi mmejeki nini mwanzo na sisi shule zetu zilikuwa na hao wase. Kulikuwa na wase wa Nairobi. Alafu kuna hao wa bara. Wa bara. Yo tume ni. Washago shago. Ilikuwa form 1. Ilikuwa pia ina depend na chumeno chikikaa kwetu. Form 1 ulikuwa chikenye. Sijui wasi wanai hiko. Hei, wati wanai hiko. Asa metalikuwa na shida za high school. Mko kimoja. Mbogi naanza kudunga masalimoni. Sindiyo. Hei, lakini wacha Nairobi walikuwa na maringo. Kuna mse labda alikuja ngachua ki ajui hadi tuseme kama ulisoma Ukambani, kuna mse hapo anajua Kikamba. Kwa hiyo sema anafika form 3. Boy atache hivyo. Kuna mse ni Mkamba, anajua Kikamba lakini akiwa form 1 anajua. Ajui. Ni wanai ndopi. Medefika form 2 na Ibiriga. Akifika form 2. Allah. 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 Ako watinda hata. Dura dura. Sijema ni kusomea Mount Kenya region. Kulikuwa na hii habit ya Kikuyu. Kikuyu was the language. Mount Kenya region. Hadi huko unasikia mtu ni Masai lakini by the time ufika form 3. Asha Kikuyu. Alafu akiwa dom, unajua si kwa kusomea dom. Tunalala dom. Unasomea dom. Zi. You know what tunamaanisha. Tunalala dom. Acha, tulikuwa tunalala doma. Azim mko block unapata dormitory moja iko na sekaa so tatu. Msaki huko mwisho anapiga story na msaki. Kwa ile kwa naingia. Mlikuwa mnalala hall. Zilikuwa ni dormitory. Ni sawa but ni kwa dormi. Wewe kwa ulisomea cubes. Sisi alikuwa cubicles. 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 Ali sisi. Tulikuwa tunaundanga cubes na hiyo ni nini? Yes, of course. Bed mbili hivi. Space. Bed. Alafu bed sheet. Cube. Next. Bed sheet. Hasi kwa separate na ukuta. Ukuta gani? Yeah. Okay, okay. Ukuta ilikuwa na kuseparate usi hale inge. Mwachari. Kwetu kulikuwa doms zenye ziko na cubes na zenye hazina. Kwetu anga jaribu. So hizi zenye hazina cubes. Ulikuwa unaona kuna bed. Bed ingine, bed hivi. Sasa hiyo ni cube. Na hiyo ilikuwa place 2 form 4 na another form 2. Alafu ilikuwa speaker space fulani hivi mnanuka jasho hili. Yetu unajua ilikuwa ngani kama hapa kuna row moja isa na kuna row nyingine na kuna row katikati. So the people wase wanajibamba na sasa ndio la kwa ukuta. Juu wanaweka tu bed mbili. Ndipo katikati ilikuwa inaitwa street. Highway. Unasikia street. Unasikia maje? Eti ule nani? Ule Joseph Lani ule la kwa highway. Huyo. Ni mali unalala ni mali watu wanapita. Kwa asubuhi unaunda chai yako kwa songa nipite songa songa. Yo wasikia joka kwa street hii wote unajipanga line. Unalala hapo. Kulikuwa na hii habit fulani kwanza mafomo. Unajua kuna wale mafomo walikuwa wanyora bed. Hii ni kweli. Konfoni analala chini yako. Boys amenyora. Ile break sta cute imemwagika chini. Usiku na rani unaota. Boys anaota. Bia kiamko leo mnaamsho 3:30 ama 4. Depa iko kwanza ni shift ya depa. Depa ndio ulikuwa msikia mnasikia ndio huyo anakuja hivi kwa nyeste. Mse kombali msikia nyeste anakaa nyeste anaka. By the time form 1 anaamka, boys alienda lakini form 4 anajua amka tu pole pole. Anachangia kwa. Hai. Anafanya hivi shati, blanket. What's going in a sock me? Eh, wacha nikwambie. Iko inanyora. Mimi tena notice nilikuwa nayo ni patience. Yote ni happenia. Shika ni atiformu na nishaenda. Nakumbuka Lidol. Eh. Akojo leo. Sasa usiku ni kama alisikia tu. Unajua mimi unalea mka wewe form 1. Unanitwa umishwa yani. Ni chaos. Mitara kumbuka wanaweka wazo mmoja kwa dom kulikuwa na ile pale kwa mlango. Walikuwa wanaweka hapo karibu na mlango wote. Okay, kwa hiyo sema kama unajua alikuwa anajulikana. Unapata wote. Sasa shilia tena wajoti jina lao. Karibu na mlango. Ulikuwa unaingia tu hivi dom.
mlango unajua kuna mlango meja na kuna ile ya nyuma ile ya mafompo. Pia kwanza meja ukiingia the first six beds, six beds. Lakini si unajua hiyo place ni mbaya. Mkuu anaingia dom nasikia. Msee akiingia hiyo scent ni mbaya. Kuna watu walikuwa na dose juu ya fompo. Kuna. Kwa nini mlikuwa mnasomea shule gani? Lakini unajua ni Mombasa. Watoto hizi kwani mo au mwezi wetu unajua baridi pia baridi pia inafanya baridi uzi compare na kama watu wa baridi ni watu wa Mount Kenya walikuwa kunywa chai juu unapata chiki zile mikebe za dawa you know those zinakaa pana do mkebe fulani ya ash grey na toshananga hivi na kifuniko binki inabeba almost a liter boys unapata hapo na hiyo ni ya chai walikuwa na unyeti dawa kwanza kuna msanii alikuwa anaitwa Fumo msanii big tukiwa kwa mwana kwa Fumo kuna hiyo begi ya dawa. Alafu akifika kwa canteen zilikuwa pako mbili za disk. Disk tiketi fulani tutakai utoke ganja bakery. 5 bob mbili za wambao. Chai na anaenda achukue sana. Eh, na si alikuwa anaona sana juu ya bello. Begi afu kuna ni kujenga. Chai si mbele na keki. Unaona kikombe yake? Sasa ende tuseme ni hii. Wewe ni kwapo. Sasa tunasema. Pompo anaye anajua gani yeye anakojoa wewe. Tuseme kikombe iko na hii height alafu unaishika hivi. Ba sasa unapata form unakuwa na hiyo akunywa chai. So kitu saa 5 hivi. Mkilala mkianza kusinzia unasikia irrigation tu irrigation. Kwa tu chenye ulikuwa unafanyiwa, sema una dose chini ya juu ya form. Ulikuwa unapelekwa kwa maform tu kwenye form tu ana dose. So ukipata form ana na dose juu ya form tu, wewe unajua hey boys anachafua. Mm. Yeah, unajua hili ni kwa form 2 week ni lale leo form 1. Mimi na wewe nikajolea bwana. Bwana bwana. Wewe umeweka chini. Kwa nini? Si utapigwa na form 4. Wewe umeweka chini. Kwa nini? Form 1 nafai kulala chini. Eh. Kulala juu. Eh, kiota. Form 1. Kulala chini ni comfort yani. Unafanya tu unatoa viatu. Unaweka chini ya mbavu. Alafu shida ukilala juu ni wasio kipiga kuna time unapiganga story. Ukilala juu unadai la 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 nikao unachungulia. Shida ilikuwa hiyo. Shida ilikuwa mbapi unajua kuna ingia dom unapata ile sekta ya maform 4. Unajua bali unapata ni zile zile tubes kane. Tatu za mwisho. Tatu za mwisho zimetolewa. Sasa hii moja yenye iko hapa alafu kwa unalala juu. Hauwezi lala mpaka bali zime. Kwanza kwa uko street bali iko hapa. So unalala huko. Bana si mzime bali. Alafu sasa kwa mfuko kuna giza. Kama jeshi tunatoa kabambe ile ya 15. Sasa hiyo ni techno after imetokea. Mbona mtu yuko chat hapo tu chini ya bed. Shida ni kwenda kuja yani form na alafu unanikisha viatu. Tadoz nazo juu. Mlikuwa na wale mamodi flani mmemka asubuhi. Ni unajua hata sasa ndio nimemea alafu niko za mse anaamka aje 4. Exactly. Like shida ni gani bana? Mimi naamka juna try kusoma maze. So umeamka asubuhi 4. Alafu najua nilikuwa mnaenda ngadero kama mkono ziko ndani ya sweta. Yaani uko hivi una try kuamka umeamka but una try usiamke. Alafu ukifika daro unajua unafunguanga hivi tu locker kwanza unafungua hivi kitabu alafu unakaa hivi. Sasa shida ilikuanga umetulia hivi alafu unasikia tu mode flani out of nowhere. Open the windows. Nanifua asubuhi. Sai asubuhi. Kwani una bibi? Hizo ndio mwanzo tulikuwa bado mwanzo. Ushuka boyfriend alikutwali. Kumse kutoka host kutoka dome. Sijui ama alikuwa anafungua macho. Alikuwa amemark steps. Alikuwa kuja hivi. Ni mupe. Anakuja tu kwa hivi. Kifika class wacheku kifungua locker huu unashika hivi tunachagua vitabu. Najua atasinzima mpaka 6. Anaweka shika hivi. Kwa hivi. Ndio ukishikwa ushibu. Alafu akikuja watu wakaanza kwa daft design ya kulala msia nakaa hivi na pen akishika hivi yezi anguka mpaka prep yote yako hivi tu unashindwa umse kwani anasoma nini ameshika pen kwa mama yako hivi kwani hata amkuwa na njaa yani nyinyi life was okay. It was fine. I'm gonna wait. Mtu atakuwa na preps kwanza hizo za form. Uko na preps. Mtu atakuwa na preps. Mnaingia class. Kuna mwalimu akuja kuamsha. Kwani kuna shida ama ni mimi nimelala sana?
But kuna siku fulani zilikuwa zina happen, unapata you're just lucky. Umeachwa. E wase waliamka, ukaamka alafu kasema acha nilale kiasi, tena tukishtuliwa ya pili, tienda. Alafu wameshtuliwi ya pili, wase wanaenda. So unakuja tu kushtuka wase kutoka prep. Aje ni aje ya. Ilikuwa ina happen. Tulikuwa udepa yetu ilikuwa nakuja. Nacheki class mako meketi first row, second na attack. Nakuja anaingia mtu hata waamsha kwenye amelala anasema from 1B row number 2 desk number 3 from the edge baki hiyo ni parade from 2B desk number 32 ama unaambia row number 3 sijui kwa alama ngapi haukuwa class baki alikuwa hakuwa na waamsha umelala sawa lala na wewe ukibaki hiyo ni Tuesday ama Monday asubuhi patikani. Hadi yu melala ya tumekaa hivi, umefisinzia, atapita tuwa kwa mnango. Hadi wezi mwona, msa hikuwa kuja kaya ninja, na kuja mivatu miwani para ni ninja. Like ni daily daily. Haa, likuwa na mshatu Monday na Tuesday. Hizo siku mbili ndo kila mtu alikuwa mka mapema. Na iti nikae Daro TV, eri unichapa. Na kwa mbili, boys, hati naeza kuwa uko pichi, unajua, hafu misi kwa, asubu isi kwa eza kulala. Sa unapata, ile siku mbili. Uko naeza kulala. Asubu isi kwa analala. Wacha ni kulinde, kuna hii time. Watu walikuwa wanakujanga kutoka Doma asubuhi. Alafu unajua kikujanga kutoka Daro utakangi stress. Ukifika Daro kwanza ukapanguza kiti yako fiti ukakaa. Kiti ya chuma sahihi. Alafu kuna mtu amekuja. Kuna mtu amekuja akapata kiti yake. Aibu. Unajua mnadai muangalie. Sasa itimaze kiti yangu. Ni mlikuwa mnaeta center kwa kiti. Hapa hivi. Eh, mnakaa. Najua unakuja 3. Unakuja 4:30 ama 4. Jackie story zako. Sasa shida ni hawa sasa wafike wapate kuna mse ako na kiti yake. Sasa ukua na kiti yake. Unadai si aje kiti ni yangu. Kiti wewe basi niletee nyingine ndio nikupe hii. Bana amka. Niletee. So anaanza tukuvutana. Unaonanga mse amekaa hapo kando anamka na kiti yake na kamba ile kidogo anaendelea kulala. Sasa shida ni hawa sio kifai. Alafu nikuje morning prep. Sasa ndio morning after mmekunywa chai hivi breako. Ndio mnadai kuja eh mliona vita za asubuhi bwana. Ndio dai sasa watu wanadai bonga. Tu asubuhi mnakonga yeye. Acha kwa. Mnamka sio mnyamaza. Asubuhi hadi siwezi kuongelesha. Eh lakini mwalimu. Eh na kutolewa na tuseme prinsia udepa asubuhi. Yenyewe sisi tulikuwa tunaamshwa na wachi. Wachi anachita anatuamsha papa papa. Sasa sinajua mwamkangi una doze nasikia wachi. Haya basi acha nitawaitia. Yaani wanaongea walikuwa wanaitwa moha. Haya basi nitawaitia. Ndiyo mnashtukia prinsi amekuja alafu kuna wasi walikuwa na dozi unapata msi alidozi sijui na boxer ajabaa toja hivi prinsi kuja unajua kuna hiyo time high school unalala hata vile na shangilia high school ndio ningelala bila sweta na tai bwana kuna best yangu alikuwa anaitwa John Jenga hiyo day amedozi na shot na best. Sasa bahati yake alikuwa pumpu kidesign. Ni bahati ya. Yes, pigwe na baridi. John Jenga. John Jenga hii watch. Sasa hiyo day kuna jembe. Ameamshwa pa. Na si akarudi kudose. Prince amekuja anatoa save viboko. Sasa tunashtukia tu boys daru na kashot. Kuna boy hito miki ni best. Pole lakini. O boys anamwambia pole yani. Ah bana ni brave mshauri. Boys analanga uchi. Sijui nini ni. Ah yeye anamwambia pole. Hata lo wote hapo. Analala like totally naked. Sijui anamwambia boxer. Hadi boxer. Si hadi blanketi na ndio kuzaguza bana. Hii kwa kawaida. Huyo ndio anamwambia pole. Analala kitu sana na nusu. Ni best. Sasa kuna pesa mbaya. Ah shauri yake. Boys sasa mepanya ni amshana. Sasa boys kwa mtu wa bali nimewashwa. Nasikia aliamka aje. Alikuwa amelala tumbo chini. Aliamka aje. Depa akashika blanket. Ai. Aga iko hapa. Unafika form 3.
watu wanaanza kuwa focused. Unajua form 3, kuongea kweli tu form 3 kwanza tukaanza kuamka 3:30 nikaambua focused. I'm telling you form 3. Eh, shule yetu ni kama kuku watu. Unaona class yetu? Basi watano. Unaona class yetu ingefika block mzima si ati daro yenu. Ungekuja form 3 ndio mali nilichoranga line. Form 3 hapo nilikuwa nasema ni kama naweza kufunga juu. I knew nothing. Form 3 na kwa mimi nilikuwa naangoja next talk na funking. 355 form 3 watu wameza alafu ikafika sasa ikakuwa habit form 3 form 4 lakini watu unafanya hivi jumuo fe unajua kila weekend haukuangi shule alafu evening preps haupatikani uko prako unapiga za mwanzo so inabidi umeamka 3:30 unasoma mpaka 6:30 jioni saa 2 kifika. Form 3 mlikuwa mnasomea nini? Mean grade ama? Shule ilikuwa competitive. What do you mean grade? Like, why were you studying? Like, wote tulikuwa heavy. Ah, form 3 ilikuwa wakati nikisha maliza lunch nikoza, sasa hapa itafika saa ngapi bwana? Mimi baadaye kwa kweli, form 3 inashanga mahali. Pasi mali nilikuwa focused kwa hii life tu, ni high school tu form 4, first term mwezi ya kwanza. Nikuza sasa ni form 4 na day amka asubuhi kwa mazee ni mwaka mwisho the final after mwezi moja nikoza chachoka si hata nani akwenda kampona kwanza kitu ilikuwa ni kupeanga sike ni unasikia mini ya previous year lakini unasikia sijui nani alikuwa na A minus nani alikuwa na sio jamaa alikuwa na kumbuka ni hicho kitu ilikuwa inanisumbua kwa akili nilikuwa nafanya history CRE music. Hizi zote nishasema 12. Nishafika 36. Niamke asubuhi kusoma. Alafu nikisema English, Kiswahili, 7, 8. Unaona mali nimefika. Alafu hizo zingine 1. Ani niko na C+. I'm somewhere. Form 3 sasa kwa form 3 unajua sitafuti grade. At least form 4 ndio natafuta mazee ka be playing hivi B+ nimeme. Hata tukupata hivi. But sasa hapa unasema si kwanza si minor form 3 imeweza cause C+ No. Nakwambia kwisho kwanza. Na unajua hapo nikiwa na si minor niko number 20 out of kwa class. Ati 20. Kwa nini nilikuwa na watu walikuwa na out of. Out of 250. Sita kupicha. Na uko na si minor. Yeso. Sasa ni juu. Si minus yangu ni ya max nyingi. So si minus nyingi hizi kwa hapo tu nyingi. Na mimi ndo nakwambia unaona si plus ya kwanza. Toto ulikuwa pata toto si plus ya kwanza ulikuwa pata number 57. What? C+. Hadi form 4. Hadi form 4. Kwanza form 4 inakuwa worse. Form 4 watu wako. Imagine vile mnanishangaa hivi ni wote na bado I made it. Imagine for the same side. Unajua miss kwa naona importance ya kuweka emphasis nyingi. Mimi nilikuwa tu na pinpoint tu mahali fulani. Bas. Wiki hata leo spenda ngira nikiingia class nipate wasio wanasoma sana na sikianga vibaya yani nataka duru pige tu story. Ewe nawe ni mtu wa story tunataka. Enye meni story number 20 kwa iko si minus. Like kwa sababu mimi nilikuwa kula si minus niko sijui namba za kisamu. Vate. Unakumbuka ni vate. Like labda si minus niko na budget kwa. Nakumbuka form 3 first time nili though kuna sijui kama sipekee exam 2 nilipata mean 28 points. Ni mimi na kama ni mimi. For dog. Nikaenda roho. Ah hiyo tamu ilikuwa na strike. Merit list ilikuwa number. Hapo kwa kata merit list iko na page. Lakini usikie. Tafuta page yako. Alafu unajua hiyo tamu kulikuwa na strike ya mamode hiyo for the better part of the term. So tukikuja tamu. Sasa unabele mamode. Ah sio. Mimi sasa tulifanyanga exam moja. So by the time narudi home na grade zangu za 28 points, mzazi akaanza hapo report for my strike hata hatukufika mbali. Eh? Yeah, lakini hii si 28. Ah, mi hadi na imani leo ipata max 24. The my. Mbali na. Hata crate moja inakuwa na baba tumeingia. Tupo chakula mayai hivyo. So kwa maana hela kidogo. Yeah, the same place. Wally to the round. I'm laughing now. Mwambie cheki, watch kitu. Au sio?
support tu magaiza hapa alafu tuwapigia story. Tukona story mob.